baba wini unanikelelesha anga saa doku nikangu. Nitakupea do. Afu mama wini ajue hapa. Atajua aje. Nilikutoa Ushago kuja hapa ufanye usharati kwa baba yangu. Staki nonsense. Toka uende ukachukue nguo zako. Nisamehe tu mama wini. Changa yote. Kuni mama ini aliletea msichana na kaji. Takataka kila mahali hapa huko. Mchanga hizi toa hapa. Sasa alipiwa kazi gani hapa? Ni kazi gani na kaji? Barukera. Barukera? Yeah. Jo haraka. Harakisha mbio mbio mbio. Nakuuliza aje. Ona, angalia hapa. Ni kazi gani unafanyanga? Angalia itakataka yote hapa, hii ni kazi ya nani? Hii angalia huku pote. Hii ni ya nani? Hii ni kazi ya nani? Hizi kazi yangu. Ni kazi ya nani? Unalipwa kufanya nini wewe? Mimi naoshanga huko na kuchukua huko nje. Hizi kama wanafaa kuchukua hizi zenye ziko hapa na mchanga. Kama una nimekwambia hako, kama hayuko unafaa kuchukua hii mchanga itakataka yote iko huku. Mimi zuzune kama sasa kama yuko ufanye ni ulale tu hapo. Eh? Sikuwa nimelala, nilikuwa nafanya kazi zingine huko. Kazi zingine huko. Eh? Hivyo ndivyo uliambiwa na mama Winnie ufanyange huko. Eh? Mama Winnie akoko nani? Mama Winnie. Kuja hapa mbio. Hivyo ndivyo walikupea kazi ya kufanyanga hivyo eh? Ai baba wini sasa mbona unashinda ukipiga kelele unaitana hivi? Mimi napiga kelele angalia takataka huku. Angalia hii imetapakaa huku. Angalia hii mchanga yote. Nauliza aje hii takataka yote kwa compound ni nini inafanya huku? Ati ni nini inafanya huku? Huu msichana unaletea msichana kutoka Ushago huko ni ndio? Atafanya kazi nzuri. Sasa takataka itakaa hapa hivi. Baba wini, huyu msichana nikimtoa Ushago akuja tufanyie kazi, huyu msichana kazi yake yenye nimemwajiri ni ya nyumba, ya kufua nguo, kupika na kuniangalilia mtoto. Hii nyingine itabidi umetafuta mwanamume afanye hii kazi. Uliza aje juu kama anakuanga na hayuko. Si alikuwa anafanya mpaka alikuwa anasha mpaka vyombo kitambo kabla huyu msichana akuje. Unajua mwanamume ni mwanamume lakini huyu ni dem. So hatuwezi tukamuova waka. Wacha nikwambie, si ameajiriwa huku, si ndio? Afanye kazi, si ndio? Kama amefanya kazi ndani, hakuna haja kushina akilala. Hii ni nyasi zimejaa huku, si ndio? Ai baba wini sasa. Hapo amepanguza. Sasa amke asubuhi, afanye kazi zote za nyumba, alafu tena ujue mtoto bado anamsumbua. Hii kazi atakuja kuifanya saa ngapi? Mbona analipwa nini? Analipwa nini? Si analipwa hiyo kazi yenye anafanya, eh? Analipwa times 2 kuliko wengine. Ujue, ujue huyu msichana anatuangalia mtoto. Hebu nikuulize mtoto na hizi hii compound kubwa sasa ni nini ya maana? Si mtoto analipwa double kuliko wengine. Sijakataa analipwa double lakini mtoto ni wa maana aniangalia mtoto. Unalipanga vizuri? Unalipwa vizuri. Nyasi imetapakaa kwa compound. Baba Winnie hata yuko na uwezo. Tafuta mtu mwingine akuje aclear hii compound. Baba Winnie. Atatoa. Ngoja aje. Naenda job. Lakini itabidi huyo Kamau amerudi kazi kwa sababu huyo hawezi kuwa anafanya kazi hivyo vyote. Atapumzika saa ngapi? Kamau ako off kwa saa hii, si ndio? Sio jua ako off. Sasa huyo msichana ameenda juzi kuwasaidiana, si ndio? Nimeenda kazini na nikikuja hapa sijui wewe mtafanya nini wawili, sawa? Sijui wewe mtafanya. Baba wini na wewe unapenda kucomplicate mambo. Kabla Kamau akuje nisipate hizo nyasi zimetapaka. Panga wewe utafanya hii mchanga itoke hapa kwa compound. Tulimaliza mjengo kitambo sana, toa hii mchanga hapa. Sawa? Nimeenda kazini. Panga nani hapo? Sasa baba yenyewe anashinda hapo akirefusha maneno. Ama niachane na kazi. Sasa di kazi zingine mimi bado nafanya. Unajua najaribu kumfanya understand lakini ni kama hataki kuelewa. Hii kazi itabidi ametafuta mwanaume afanye. This is too much. Waenda job mom nitafanya tu. Okay, nimalize yote. Haona unaboeka wewe na wewe. Ai, bwana. Kwani nimekushtua? Nini unanishikashika? Kwani nimekushtua? Si unajua mipango yetu na wewe ni nini?
Afu mama wini ajue hapa. Atajua aji. So lazima, lazima ningesema hivyo. Ndionekane. Hakuna kakituka kwa hapo, unaona? Lakini sasa mbona wanikeleleshanga hadi mbele yake? Sasa lazima aje. Lazima ajue, lazima aone hakuna kitu iko hapo. Unaona? Ni baba wini unanikeleleshanga sasa hadi nikuona kama leo ulikuwa. Bana sawa na wewe. Ukeleleshanga sanga hapo. Si ndiye tu akiwa hapo. Unajua disina sina nini, sina hadi mafuta ya kujipaka, sina hadi kashopi ni kangu. Nitakupea do, lakini ujua hata juu. Ndafanya aje, ukilipwa, nitakupea extra. Nitakupea extra, doto kibe mafuta, hata juu atafikiri hati ni za mshahara, sani saa? Ah, sulajua ni jokes na ee. Sifukuzi huu bibi yako tukange na ee. Sisa iwewe. Kwa tucheze kichini hivi. Ama basi unitafutia nyumba. Unajua huku mimi naboeka kufanya hizo kazi zote. Mara nguo zenu nafua. Ah, for now. Za mtoto nachoka. Tunajua kwenye tunalipananga na wewe. Si mtafute mchana mwingine mimi unitafutie nyumba. Tufanyaje? Wewe tulia hivyo. Mpango iko kwa jiko. Nimepanga, nimekupangia. Usijali. Nakupanga baba wini. Unajue? Unajuaje? Ukikaa maybe 2 months, utakuwa nimekupangia vizuri sana. Utakuwa unaishi vizuri. Alafu sasa njua mimi sitaki kupata mimba saa hii hadi mimi baba wini. Haupati mimba saa hii, saa si hatujajipanga bado. Lakini ukitoka huko ukienda kukana huko lazima tutapanga kamtoi ka kwanza. Lazima mimi siwezi kosa kuzalia. Sio kinyo kinyo nikikelelesha mama wini akiwa hapa unajua tu ni play. Uzua ijali. Lazima nicheze. Akatushika wewe. Anajua anaweza shangaa sana. Hadi mimi sizipenda. Anajua hadi anaweza ni ile anashangaa. Like bwanangu anafanya na kile shangaa. Anashangaa kwani kuna kuona kitu ndio na mkelele shanga. Sizipenda ajua. Hezi jua. Siwezi itikia ajua hata. Sikucheza safe eh? Mbe kani nakupenda. Sasa mbona kunionanga mbele yake? Baba wini, kumbe unangojanga nitoke niende kazi alafu tena urudi. Na nuwanda, yani baba wini unakaanga aje. Yani tu asubuhi hapa kabla nitoke, ulikuwa unakelesha huyu msichana sijui hasafishi sijui compound. Alafu tena mko hapa mmeshikana. Sikuwa nimekuja kuangalia venye amefanya kazi. Ulikuwa umekuja kwa baba wini unanibeba aje kama mtoto. Na si nimeona tu na macho yangu venye mmeshikana hapo. Mimi? Mimi zimenipata hivi. Oh, so unataka kuwa yani ni nini mbaya na wewe baba wini? Yani nimekupata tu hivyo red handed afu na nimekuja nimekuja kuangalia kazi yako. Unasikia? Hebu acha nikwambie baba wini, mimi sitaki mtu mwenye ana promote ushirati kwa boma yangu. Acha nikwambie baba wini, hiyo sita tolerate. Na wewe msichana, nilikutoanga ushago kuje unini ufanye ushirati kwa boma yangu. Mama wini sijafanya. Unaniambia nini? Unadhani si nimewaona? Hebu fanya hivi. Nikifunga na nikifungua macho, nipate umechukua nguo zako na umeenda. Umesikia? Wacha hapo unaniangalia. Toka uende ukachukue nguo zako. Kai mama wini. Unaniambia nini? Nilikutoa ushago kuja hapa ufanye usharati kwa boma yangu. Staki nonsense. Toka uende ukachukue nguo zako. Nisamehe mama wini. Mama wini. Toka, enda home, eburudi uko ushago. Na nisiwai kuona umekanyanga kwa boma yangu. Nikikuona hapa kwa boma yangu, nitakatakata hiyo miguu. Kwenda uko. Sasa nitaenda wapi mama wini? Sijui kwenye utaenda, toka uende. Mama wini, nisamehe tu mama wini. Usameheo na nani, toka uende.